Jabari, nika baba yake. Tangu ni kuwe mto hii, all I ever wanted was to be a rugby player kama baba yangu. Alikuwaje kabla training ama games muhimu? Jabari, endelea kufuatilia masomo yako. Hiyo ndio itakusaidia. I see today Jabari is missing in class. He's absent, he's kind of returning up for class. Na kama kuulizia tena by the way. Next week's game in this field, that is a once in a lifetime opportunity. Jabari!